Ni kwambie, mimi nimesimamishwa ama kitikiti yetu ni ya ODM. Na baba anavyozungumza ni kwamba yeye anataka kutetea haki za watu. Kwa hivyo ni tuangalie jamani, tuendelee kunyanyaswa ama ni vipi? Wajua watu ni waoga. Lakini tukipata kiongozi ambaye atatetea wengi, lazima tumunge mkono. Kile tunachosema ni kwamba haki mgala muwe, lakini haki atupatie. Lakini kama haki tutapata ya hii serikali ambayo iko, haya malalamishi wakiatia tiki, wakisema jamani unga tutaupunguza. Nilizungumzia mambo ya galana kulalu, tupate kama 40%. Kwa nini tusiunge mkono serikali? Lakini tuwasema ya kwamba ndani ya hii miezi misita, yale ambayo lokoko wanayazungumzia hayajakuwa. Ndio maana lazima tuatie jeki kidogo, tuweke on toes. Kila tunachosema ni kwamba sisi ambao tuko katika upinzani, lazima tuweke serikali iliyoko on toes. And that is what we are doing. We are keeping them on toes. Ili wasisahau yale walokuwa wamesema watafanyia wananchi. Unga ushuke. Manake hivi tuategemea msolo hapa Kilifi. 30 years. Sisi ni kupewa tu misaada, misaada, misaada. Hasa hii misaada tukiendelea kupewa na bei ya unga iko juu. Kusini tuwasema kwa miaka 10 ijayo pia mambo hali itakuwa hivyo. Kila mtu wa Kenya hii ana uhuru wa kufanya anafanya, na hata ukisema waende, wale ambao wanataka kuunga mkono kwa sababu ni mrengo wao anaunga mkono wataenda maandamano. Kwa hivyo ukisema watu waende kazini, waende maandamano, raia wenyewe wana uamuzi, na umesikia raia uamuzi wao vile wanasema. Na wanajua anataka nini. Kwa hivyo mimi nafikiri muhimu ni kwamba ni kweli tuko na matatizo? Yes, tuko nayo. Ni kweli kwamba gharama maisha iko juu? Ndio, gharama maisha iko juu. Ni mbinu gani tutafanya kuanzia kwa county level mpaka kwa kitaifa kutatua tatizo hili ili mwananchi apate nafuu ya bei ya vitu, kupata huduma? Okay. Unajua niko ODM. Hata kama unioni maandamano ama wapi, lakini chama changu ni nini? Ni ODM. Na mimi ni governor wa Kilifi. Sipokuwa ni mana majukumu tofauti sasa. Yeah? Kwa hivyo mara nyingine kama ukiona maandamano, usitue kama ule mheshimiwa alikuwa anasema wengine haonekani hapa, onekane kwa sababu jukumu langu kubwa sasa ni kutumikia watu wa Kilifi. Kuhakikisha wako na maji ya kunywa, kuhakikisha mashamba yao yanalimwa, kuhakikisha hospitali kuna madawa. Hiyo ndio jukumu langu la kwanza. Hiyo nyingine sasa tumepita. Tumaliza kura yale ambayo tunaweza kiongozi wetu ataweza kupigana mpaka apate haki yake. Lakini sisi tuko hapa ni foot soldiers, lakini mimi kwa sasa kazi yangu kubwa na jukumu langu kubwa ni kutumikia mwananchi wa Kilifi.